Lipi nataka nitembee na vijana, mko tayari kutembea na mimi? Nataka kuridhisha vijana viongozi wa taifa letu. Nataka kujenga Kenya mpya, ile ambayo waanzilishi wa taifa letu walitaka, ambayo waanzilishi wakaandika kwa ndoto yao, wakasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Miaka karibu 60 sasa, mpaka sasa na Kenya bado hajaona raha. Mwana raha hiyo, mwana raha. Ukiona vijana wetu, watu wetu yote, kuna huzuni katika macho yao, sio? Tunataka kutoa huzuni tulete furaha kwa nyuso ya watu wetu wa Kenya. Tupigane na wale maadui wetu manne makubwa: ugonjwa, ujinga, umaskini. Lakini mpaka tutumie mbinu kuwezesha kufanya hayo. Nchi ya China ndani ya miaka 30 imetoa watu milioni 300,000 ino 300,000 kwa hali ya ufukara mpaka wakapeleka kwa hali ya utajiri. Tunaweza kufanya hiyo hata Kenya hii. Toa watu milioni 20 kwa maskini tupeleke juu, sio? Lakini mpaka wawe na ujuzi na wawe vilevile na fursa ya kutumia ujuzi hiyo, sawasawa. Kazi ya vijana inapewa mafunzo, alafu anapata kazi ya maana. Hiyo unaambia vijana tu, kazi ni kazi, kazi ni kazi. Tutembee pamoja, tutembee pamoja, twende pamoja. Anasema twende pamoja, tuko tayari, tutaendelea pamoja. Niko hapa.